wapiga kura ndio hao hapa. Kwa hivyo kama uwezi kukimbia kama wapiga kura, utapotea. Until after 37 kilometers. Nikaona namba 2 amefunga gap kabisa ako behind me 10 meters. Then I said, I was like, wow. And I said, Shinda. Then I ran away. Yeah. So are you married? About now yes. To reward the winners. And hand over the checks. The money, the big deal. Hiyo pesa nikipata, nitatoa. Will be true testimony to the ever-changing story of this event. Alafu kwa zile hospitali sinasaidia. We are going to the less fortunate kama hawezi kuona. Hiyo sio mapenzi yao kuzaliwa hivyo, lakini ni Mungu amewaumba hivyo, sio lazima tuwasaidie. 10 kilometers men and women, 21 kilometers I'll do the development. And yeah. the event itself, the 42-kilometer men and women. So winners, please be on queue. Yeah. And I'll take orderlies and everybody taking part in this event. This is the moment. Yo. Gino Sakao. Mbio za leo zilikuwa mzuri sana. Zilikuwa safi. How did you feel after becoming a champion? I was feeling very nice because of the EOD record target yangu. From here, what's next? Tutaona vile kutakuwa. Wakiniweka kwa Commonwealth, niweze kuprepare vizuri. Ninjiadae. Unakuwa kujitrainia wapi? Nilikuwa nakujitrainia hapa Limuru. Nilikuwa nimejiprepare vizuri, ili niweze kuwin hii race ya leo. Ndio maanake nilikuwa najitetea. Na kujitetea si kujitetea tena mdomo peke yake, ni kuperform. Sio haujui vile mtu watu wengine wameperform, wametrain. Ndio maana kadi ilifanya nitoke ni kwa ubali. Kaza ikawa kama ni vita kutoka kwa Kevin na wanakata, wana hook. Sadi ilikuwa sahihi kama kunyang'ana kwa kabisa. In a time of 2 hours, 11 minutes and 40 seconds. Please give it up for Kenneth Ongala. Mshindi wa kilomita 42. While he knows it, look at the smile on his face. He knows it, that he has taken it. 1.5 million Kenyan shillings, ladies and gentlemen, and have an opportunity of having his name in the footnotes of history as among just an elite group of 10 different runners to have successfully started and finished the Standard Chartered Nairobi Marathon.